Siku ya kwanza akaweka nuru. Wale watu wa mitambo watanisaidia. Na akatenga mchana na usiku kwa neno lake. Siku ya pili akaweka anga. Akatenga maji ya juu na maji ya chini. Siku ya tatu akatenga nchi kavu, akaweka nchi kavu na mimea. Siku ya nne akaweka jua, nyota na mwezi. Siku ya tano akaweka samaki wa baharini na ndege wa angani. Siku ya sita Mungu akafanya kitu cha pekee, akatamka wanyama kwa spishi zake wakatokea. Lakini unapofika Mwanzo sura ya kwanza fungu la 26, Mungu akasema, sasa Mungu hatamki tu ili vitokee, anatoa tamko la mamlaka yake. Anasema muda umefika na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale ndege wa angani na samaki wa baharini na vyote vyenye kutambaa juu ya nchi. Fungu la 27, Mungu akamfanya mtu kwa mfano wake, mwanaume na mwanamke akawaumba. Fungu la 28, akawaambia, nendeni mukazae, mukaongezeke, mukaijaze nchi na kutiisha vyote. Siku 5.5 alitamka vikawa. Siku ya 6 alitamka wanyama wakatokea. Lakini alipofika kwenye kumuumba mwanadamu, anasema hili sio tamko, ninatoa tamko la kile ninachokwenda kukifanya, kisha nitamuumba mwanadamu. Unajua nini kinafanyika? Unapofika katika Mwanzo sura ya 2 fungu la 7, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Ndiyo maana jana Dr. Magomere alisema mtu ni zaidi ya mwili. Pamoja na mwili, ndani yangu, ndani yako tumebeba pumzi ya Mungu. Na hicho ndio kinachotupatia thamani wanadamu kuliko vitu vyote duniani. God's spirit, God's breath is in us. Daudi kwa kulijua hili akaimba. Daudi kwa kulijua hili akaimba katika Zaburi ile ya 139. Daudi akaimba kabisa. Zaburi 139 fungu la 14. Daudi akasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yayajua sana. You are fearfully and wonderfully made. Umeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Mgeukie jirani yako, mshike mkono, chagua mmoja, usishike wawili. Mwambie, wewe umeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Mwambie, wewe ni mzuri.